Pani naye na mtu ambaye kwa mtazamo ana ulemavu wa macho lakini ana kipaji kikubwa sana cha kuimba. Kabla sijafanya mazungumzo naye, awali ya yote angejitambulisha jina lake ili tuweze kumfahamu anaitwa nani. Unaitwa nani? Sebastian Kilasi. Sebastian Kilasi, wewe ni Sweetman Seba. Na ni mwimbaji wa nyimbo gani? Rap au R&B? R&B pia naimba hip hop. Yeah. Wewe ni mwanafunzi au ni mtu wa kawaida? Ni mwanafunzi ambaye niko Tumaini, niko Iringa University hapo. Unasoma kozi gani? Yeah, nasoma maendeleo ya jamii. Community development science. Level gani? Ni certificate. Wewe ni mwenyeji wa wapi? Mwenyeji wa Njombe. Njombe. Yeah. Labda talanta yako hii ya kuimba umeanzia lini na kwa nini umechagua unapenda sana kuimba? Of course nimependa muziki toka mwaka 2002. Ndio. Na kuna wasanii walinivutia mimi kupenda muziki kama wakina Theruz, wakina Daz Baba, wakina walioimba hip hop kama Fidi Q, kama wakina King Craze GK. Yeah, hao ndo walinivutia mimi nipende muziki. So sasa unawapenda kama wakina Theruz, lakini ushawahi kuwaona? Nyimbo nishaizisikiza, sijawahi kuona wao kama wao, ila nyimbo nimewaizisikiza. So nikasikiza mziki wao nikapenda, na ndo na mimi nilipoanza kujifunza kuimba. Yeah. Sasa katika kuimba umeshawahi kurekodi popote au una malengo gani katika kuimba kwako? Umerekodi wapi au una nyimbo kwenye social media yoyote au YouTube au kuna mahali umeweka? Niliwahi kurekodi lakini haikwenda viral. Ya, nyimbo iliitwa Nilewe. Yeah. Ipo wapi hiyo nyimbo? Of course nyimbo ipo lakini haikwenda viral kwa sababu hata mimi mwenyewe sikuwa na YouTube kipindi hicho. So nilishindwa kuisambaza kama jinsi ilivyo sasa, sababu sikutengeneza platform. Kwa sasa una YouTube sasa? Hapana, sina. Kwa hiyo una mpango gani usa kuanzisha YouTube channel maji watu waanze kukufuatilia sasa hivi? Ndio, na mpango wa kuanzisha YouTube channel bado ninafanya mchakato huo. Kwa hiyo niko kwenye mchakato. Pindi itakapokuwa YouTube channel yangu imekamilika, watu wataanza kunipata kwenye YouTube channel. Nitakuwepo pia kwenye Instagram, nitakuwepo. Sasa changamoto gani unazipata kwa sababu wewe ni mlemavu wa macho auoni, si ndio? Sasa changamoto gani unazipata katika kurekodi unapokuwa unakwenda studio, katika mazingira yako kwanza ya kimuziki? Akutegemea sasa na watu nitakakutana nao, kwa sababu watu muda mwingine labda anakuwa hajawahi kuishi na hajawahi kuona mtu kama mimi. Kwa hiyo jinsi ambavyo atakuwa na labda na direct na nini, labda mimi ndo nitampa maelekezo zaidi. Ila wakati huo nitakapozoea tu yale mazingira haitaonipa shida tena, kwa sababu tutafanya kazi kwa kuelewana. Msanii gani unampenda ambaye anawika sasa hivi kwenye hapa Tanzania kwenye Bongo Flava au rap? Unampenda nani ambaye anawika sasa hizi unayo unampenda? Kwenye Bongo Flava Alikiba. Alikiba. Yeah. Kwenye rap? Kwenye rap kuna mtu anamuita kwenye rap ni Songa. Yeah. Sasa okay, tuachie huko kote. Hebu tuimbie kidogo ili madi mtazamaji wa sasa hivi na wewe kujua kweli ndugu yetu anajua kuimba. Umesema unaitwa nani vile? Naitwa Sebastian Kilasi. Jina la kisanii? Sweetman Seba. Watu wajue Sweetman kwamba una kitu. Hebu tuimbie kidogo. Temba nyimbo lakini ninafanya cover. Yes. Cover. Cover. Nafanya cover ya nyimbo ya mtu unaimba. Yes. Tusikize hiyo cover. Sablina baby, kuna watu wanachonga mita flani. Sablina baby, kuna watu wanachonga mita flani. Uzuri wako na mapozi ya tari. Watu wanachonga mita flani. Sablina baby, kuna watu wanachonga mita. Sabina baby we ni wangu wa moyo. Sabina baby we ni wangu a long time ago. Na wewe ndo linambia ya kwamba wewe uko na mimi lele. Sabina, na appreciate all asema. Sabina baby.
kwamba ya kwamba wewe uko na mimi lele wendo wangu mwisho wa mwanzo na wa mwisho. Wow, Sabrina ni kama melody za Alikiba hivi. Yes, huyo ni Alikiba kwenye albamu yake ya kwanza kabisa ya aliyoitoa, ndio nyimbo yake hiyo inapatikana itaka jina la Sabrina. Yeah. Umesema unasoma chuo kikuu cha Iringa hapa labda nikuuliza kitu kidogo tu, una mahusiano na mwanamke yoyote? Upo kwenye mahusiano? Sasa kwa sasa niko single. Upo single? Yeah. Kwa nini? Kwa sababu tu nimeamua kuwa single kwa sasa. Yeah, kutokana na changamoto ambazo nilipata kipindi cha nyuma. So nimefikiria. Changamoto gani ulipata? Changamoto ni changamoto za kimahusiano tu. Changamoto gani? Yeah. Tuambie, tuambie. Pengine kuna mtu sasa hivi anakutazama akakupenda. Changamoto gani? Labda pia kwa kupishana kwa maelewano kati yangu na no. Of course uchumi pia ni kitu ambacho kinasumbua katika mahusiano, lakini katika mahusiano katika sehemu kuu yaliposimama si kwa ajili ya uchumi tu. Mahusiano yamesimama kwa ajili ya kila mtu kupata raha na amani ya moyo katika dunia. So far unapoona amani inakosekana na raha inakosekana, hata kama ukiwa na pesa kiasi gani, so far unapokuwa unasumbuliwa na mahusiano means utapata tabu. Yani ni tabu kwa sababu ladha na raha ya moyo huipati. Abana, asante sana bana. Ah. Poa. Kwa hiyo sasa hivi hauna YouTube, hauna account yoyote? Sina YouTube wala sina, niko Facebook. Unatamani kuonana na nani msanii mkubwa ambaye unatamani ungefanya naye kazi kwa sasa hivi? Pengine angekusaidia mahali. Kwa sasa ningeonana hata na Alikiba. Na Alikiba. Yes. Yeah. Bwana, popote ulipo Alikiba au wale wote ambao wanamfahamu Alikiba, mshikaji huyu hapa anajua kuimba, anaimba nyimbo zako. Unaweza kumfuata.